Kore Nigasi, Kore Ordinary, Kore Lang. Mamungo, Majere Machalia Ara. Mamungo, Majere Machalia Ara. Kwa tumepiga tanya, era hiyo, nangenyera. Hivi, unajua juzi kati nilikuwa kwenye shoka ama hizi meza zilizokuwa zimekaa hapa mbele au majamaa walikuwa wanakula kichizi. Yaani wanaagiza kuku, wanaagiza mishikaki, wanaagiza nini? Ile nimeanza pale hivi kuperform na perform na perform nikasikia huyo jamaa anamuita mhudumu. Bodo, nilete kuku wewe. Nikatamani kumwambiaje? Bro, niongezee na mimi mmoja. Afu mambo vipi jamani? Mko poa? Unajua kiuhalisia Tanzania kuna mambo tukiacha kudili nayo tutaendelea sana. Tanzania tukiacha kudili na mambo madogo madogo tutaendelea sana. Nyamja shudia kamba mambo madogo madogo yanapelekesha sana watu wazee. Yaani unakuta mtu kachana na mpenzi wake unamfuata unamuuliza oya nini shida mbona umeachana shemeji? Ah. Mwanangu si unamjua shemeji yako. Juzi nimetoka kuangalia tu mpira mwanangu ana mind mambo madogo madogo kama haya. Bado yupo ndani tena kesi nyingine. Kwa hiyo kesi nikasema safi. Alafu sio tu hivyo, unajua mimi mwenyewe zamani nilikuwa mjasiriamali. Kilichonifanya niache ile biashara ni mambo madogo madogo. Nilikuwa nauza maziwa ya mtindi. Mimi hapa. Sasa nilipokuwa nauza maziwa ya mtindi, kilichonifanya niache ile biashara ni wauni walivyokuwa wanasifia biashara yangu. Unakuta wauni wameka kijiona kuza, "Oya vipi mwanangu umegusa mtindi wa soka?" Nikasema safi. Afu bora wangekuwa naishia hapo wanaendelea zaidi. Oya mwanangu mtindo wa soka sio poa. Achana na ule mtindo ule maza kule chini. Mtindo wa soka anaouza ni mkavu. Afu hadi nikafika sehemu jina langu pale mtaani likabadilika. Nikawa siitwi tena soka. Nikaa naitwa soka mtindi. Yaani hata mwamba akihamia pale kijijini anajua soka mtindi ndio piskali ya umta. Nikasema kweli. Alafu na kitu kingine mimi nilikuwa nakiwaza sana kwa sababu leo nimeona wasanii wamependeza sana wamekaa hapa ni waheshimiwa kabisa. Sasa nikawa na assume kwamba hawa wasanii akina kama Brother Naril pale walivyopendeza kungekuwa kuna bunge la wasanii na wana discuss mada za nchi kwa kutumia mistari ya nyimbo zao. Unakuta bunge linaendelea na inuka mbunge kutokea Mbeya Kusini, Raivani anachangia mada. Mheshimiwa Speaker, kama unavyoona hali ya uchumi ya sasa, kama mtanzania wa hali ya chini ataweza kukimbia mbele kurudi nyuma na kutikisa wezere? Tutaweza kufukuza chawa na kutoka katika uchumi wa kati tukaenda katika uchumi ambao unaeleweka? Mheshimiwa Speaker, bwana Ozu kutoka Moshi mjini anainuka ndio speaker. Naona mada inazidi kuwa ya moto na muda unatutupa mkono. Waheshimiwa wabunge, mnaonaje tuache au tuendelee? Anainuka mbunge kutoka Arusha mjini na Real anagonga meza kuchangia hoja. Mheshimiwa Speaker, mada hii inabidi tuikamatie chini. Kwa sababu tunaona jinsi gani uchumi unafanya mwananchi wa hali ya chini aweze kukatika. Anagonga meza mbunge wa chama pinzani, jinako warawara. Bah! Anainuka. Mheshimiwa Speaker, ningeomba mbunge wa chama pinzani mwenzangu na Real kutokea Arusha aweze kuacha dharau. Kwa sababu kama mwananchi aliye chini anaweza kugusanisha,
Sasa ili bunge ni refu sana, sema nikajiulizaje? Sasa ili bunge ifike ni ule muda wabunge wanatoka nje kwenda kunywa chai. Unakuta wanabishana nje pale. Unakuta sasa nikiwa pili mbunge kutoka Arusha mjini anaongea na wabunge wenzake, anawaambia Mheshimiwa Naril, nimezaliwa kwenye shire nyingi bila idadi. Sitaki kukumbuka form 1 and 2. Uniform zangu zilikuwa kukuu. Ndio maana inabidi tuweze kumkomboa huyu mwananchi wa hali ya chini. Unakuta wamemaliza mada hiyo. Alafu na pia nikajiuliza mfano bungeni. Kama juzi tumemwona kuna msanii alialikwa bungeni. Ni nzuri. Sasa nikajiuliza sasa bunge la wasanii limwalike msanii mwenzao bungeni. Alafu wamwalike msanii wa mapiano. Santeni kwa majina naitwa Osmond Soka. Santeni sana. Salam Osmond Soka. Nam nam nam. Soka mtindi. Hey. Hey, wala. Ulianza kidogo leo lakini mimi nimeburudika. Mimi nimeburudika sana. Big up sana. Kiukweli umefanya kazi nzuri. Kama kucheka kule tumecheka. Na wewe ni comedian so umeplay part yako vizuri. Kwacha tuone next step. Thank you. I love the content. Content leo imeshiba. Mwanzoni niliona kama umeshatoa nje lakini umerudi ukajisahihisha safi. So kama utakuja next round, make sure ushuki chini ya kiwango cha sasa hivi. Shukran. Yani, you know Osmond, you're one of those very few people who can actually make me laugh. Kweli, make me sichekagi ovyo ovyo. Go, let us just say, umetimiza, yani umetimia. So ukivuka the next, do not disappoint me. Thank you, man. Eh? Because unajua kasura kako kanaendana na kazi unaofanya. Yeah, so well done. Thank you, man. Thank you.